Assalamu alaykum bwana. Bwana alhamdulillah shehe wangu. Mungu. Nimepata ujumbe wako shehe. Bila kusita nimeona tu nije moja kwa moja kutokana na taarifa niliyoipata kwa shehe. Unajua ni jambo zuri sana ulilofanya na ni maamuzi mazuri sana. Na kitu kizuri zaidi, shehe katangaza msikitini. Kwa ni mambo mazuri na Mungu waga anabariki sana ili jambo linapofanyika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waga anabariki sana. Na sasa hivi najua hakutakuwa na mambo mengi sana kama kwamba watu wapike ubwabwa, wale nini, sherehe vipigwe vigoma. Hivyo vyote vipo. Kwa hiyo tunafanya mambo mafupi tu, tunatandika mkeka, mambo yanafanyika haraka haraka tunaondoka. Ni jambo zuri sana shehe. Ni maamuzi mazuri uliyofanya hivi. Kama umeamua kumwoa dadangu. Shekhe bwana, kama ulivyosikia pale msikitini, mimi kweli shehe wangu nia yangu na madhumuni kuoa. Na ndio maana nimemtangazia shekhe pale msikitini. Na akaniambia shekhe, kweli wewe unaye dada yako na mimi nipo tayari shehe wangu kumuoa. Na mwezi huu wa Ramadhani ikiwa ninafunga afu na mke tena shehe wangu, basi Mwenyezi Mungu atajalia. Basi inshallah kesho mimi nakuja shehe wangu pale. Nitakuja na rafiki yangu tukifanya jambo la heri ndo basi. Shehe tutakutana kesho basi. Basi inshallah shehe wangu. Haya bwana. Mwanangu leo ndo nakuoa hivyo unajua. Leo hii mwanangu. Hivyo unaongea uko unamaanisha? Mimi nilikuwa namaanisha kweli mwanangu, mimi nitakuoa sasa hivi naona muda nitakuoa, nitachukua jiko langu fresh. Siwezi nikavumilia mwezi mzima siku 30 nikana ukwiru. Siwezi. Unasema ukimwoa mwanamke usimwache, maana ushazoea tabia zako za kuachana naye watu kuwachezea. Wewe umemaanisha mwanangu. Nimeenda kutangaza msikitini umenielewa kuda. Basi twende kusindikize karibu sana, ngoja kabadilishe nguo. Sasa mwanangu badilisha nguo nini Salum? Kwa hivyo mwanangu tuondoke, ndio wenyewe si afasta tu. Basi tuzetu. Ndugu zangu, leo tupo katika swala la kuoa. Ndugu yetu ameona leo aoe. Na swala la kuoa ni swala zuri sana, hususa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni jambo zuri sana. Ndugu yetu ameepukana na mambo mengi, ameamua sasa kutaka radhi za Allah. Kwa hiyo hatuna budi tuingie katika jambo ambalo lililotuleta hapa. Tuweke hadhima ambayo iliyotuleta katika hii safari ya ndugu yetu anayetaka kuoa. Sawa. Ndugu yetu unayetaka kuoa, huko tayari kumhudumia binti huyu? Mamina! We Mamina! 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 Hamna mtu, mlango kaacha wazi huyu naye jamani. Nampigia simu. Mamina. Halo. Mamina. Uko wapi? Acha upumbavu dada, umekaa mwisho wa dunia. Mwanao uko anaolewa, njoo haraka. Sasa wewe mwanaume ndo kituko. Mwanaume aliyenioa mimi mwaka jana mwezi wa Ramadhani kaja kuniacha. Mwaka huu Ramadhani hii anaoa tena mwingine, tena sio mwingine, mwanao. Mwanao anaolewa. Wewe kalagabao. Mwanao huko anaolewa. Na mwanaume alivyokuwa malaya yule, malaya mbwa, malaya kuku, malaya bata. Yaani yule mwezi anaolea mwezi na nyota. Anga zikishuhudia dada. Lakini yule kesho kutwa tu anaachika na anamchukua mwingine. Mwanao pale hajapata mume, kapata gume. Yaani pale kama ndoa kaingia kizani, katoka na shetani. Habari ndio nayo ndo habari. Na upumbavu hapa. Yaani mimi unioe, uniache, uende ukamchukua mwingine. Kwangu kuna nini, kwa yule kuna nini? Unaolea mwezi na anga. Tetesi nitakukomoa wewe. Subiri uone. Na hii bado. Ustazi Shekhe, kama nilivyokuambia, mimi nikwambia tu kweli kutoka moyoni. Mwezi huu wa Ramadhani nimeona nikifunga na sina mke. Nikaona hapana. Kwa nini siende kwenye msikiti kama vile Shekhe alivyokuja pale msikitini? Niko tayari na nina nia thabiti kabisa ya kuoa ili nifunge
na funga zangu zikubaliwe kwa haraka. Hiyo kufunga kwa na mke bwana kidogo Mwenyezi Mungu anakujalia shekha wangu. Na ndio maana nimekuja na rafiki yangu hapa. Sasa yuko tayari ndugu yangu. Basi sawa, kwa sababu tunaambiwa kwamba funga ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga bora kuliko funga miezi yote. Kwa hiyo tusicheleweshe, tufanye jambo ambalo lilotuleta kwa masuala mengine ya chochote kitu tutapeana dawa kidogo, tutapeana maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kidogo atakuwa anatupa utawafiki ndani yake. Nimepewa ruksa na familia pamoja na kaka wa biharusi kabisa nikuozeshe binti yao. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifahamu kwamba umeweka hazima ya kutoka moyoni kwamba niko tayari kwa ajili ya kuoa. Niko tayari shehe wangu. Niko tayari. Kwa sababu ndoa ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani ni inakuwa na faradhi kubwa sana tofauti na miezi yote. Naam. Kwa hiyo naomba mkono ili mradi tutimize hamli na tutimize sheria za ndoa. Kwa hiyo nitachoongea unatakiwa ukifuatishe. Bwana Tetesi Ramadhani. Rabeka. Uko tayari kumuoa binti Hamina Muhammadi kwa mahali mliokubaliana kwa ziki, furaha na faraja? Nipo. Stop hapo hapo. Mwanangu aolewi na huyu Tetesi. Huyu anaolea mwezi huyu. Si tulikuwa tushakubaliana, ulishanipa ruksa zamani kwamba mtu yote akitokea kwenye mwezi wa Ramadhani anataka kumuoa binti yetu, tunamuozesha. Tena mtu mwenyewe kashatokea hapo, Bwana Tetesi, mtu mwema, anajulikana mtaani. Sasa hivi tunaanza kubadilika. Huyu anaolea mwezi wa Ramadhani wa mwaka juzi akaoa mtoto wa Baba Juma, na mahali alitaka msafu tu, lakini Ramadhani ilivyoisha kamwacha. Mwaka jana vile vile mwezi wa Ramadhani ulipofika kamoa mtoto wa Bashir. Ramadhani ilivyoisha kamwacha. Leo hii amoe mwanangu mimi huyu ndo aifungwe hapa. Mwanangu aolewe. Sheikh Ramadhani. Naam sheikh. Sheikh Ali. Samani kidogo, naomba tutoke twende faragha kidogo. Sawa. Sheikh Ali. Ya sheikh. Unajua bwana kina mama wazee wa kuongea sana maneno mengi. Kwa sasa pale dawa yao ni moja tu akina mama. Pale kama una 100,000, unaenda unampiga na 100,000. Kisha mpiga na 100,000, habari yote kwisha kabisa. Allah. Na ninavyokuambia ukifanya hivyo, shughuli yote imekwisha shehe wangu. Habari yote imeisha. Na ninachukua jiko langu kabisa ndoka mimi. Mapema tu. Hiyo tena habari imeisha, hamna tena jambo lingine. Akina mama wanaongea maneno mengi sana, lakini umeongea kitu cha point sana. Ndio maana msikitini watu wanakuamini. Sasa kitu cha maana cha msingi, huyu atoe tu ako ka kitu, tukampi mama kule. Aweza kaongea tena, mimi namjua mama kwenyera. Kweli. Kisha. Kweli. Sasa masha wangu nimwambia kitu kimoja. Mimi kweli mke anataka tena sana. Lakini sasa hapa sasa habari ndio hiyo, habari imekwisha kabisa hapa. Mimi hapa nina hii 5,000. Sasa hii 5,000 nilikuwa nimepanga ni shali hapo zuie buku 2 na yule mwanamke ndiyemuoa azuie buku 2 na wewe shekhe hapo na muozeshaji ni uzuie buku. After no imeisha shekhe. Sasa hii habari kutokana na hela iftari hatuna. Ila unataka kidogo ongezee kidogo maana si unajua harakati za iftari sasa hivi. Sasa sina ndo na hii 5,000 shekhe. Basi imeisha. Ndugu yangu, kutokana wewe ndo familia yako ile, utajua namna gani jinsi ya kuzungumza nao. Sio mambo mengi. Imeisha sio wangu. Imepita hiyo. Inshallah. Mwanangu, hata aende wapi, hapa ndo haifungi. Mimi ndo mama yako. Jamani, mimi nafuata maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lolote anayesema huyu binti kama yuko tayari, mimi sina kipingamizi juu ya hapo. Kila kitu kinakuwa tayari kisha kaa sawa. Binti,
Uko tayari kuolewa na ubwana? Mimi napenda sana kuolewa huo mwezi wa Ramadhani. Lakini mpaka kaka yangu na mama yangu wakae wakubaliane. Wakikubaliana mimi ndo nitaolewa. Na kama hawatakubaliana basi sikubali kuolewa. Oa shehe wangu, mimi nakuheshimu sana shehe wangu ujue. Huyu tetesi mimi mwanangu. Tena mwanangu sana tu. Huyu anaolea mwezi kali kwa sababu mkubwa hapo. Aliniambia kabisa kama ukana upilwe mwezi siku ndani ya siku 30, huu mwezi yeye hawezi. Kwa lazima apate mwanamke aoe ili mradi mwezi ukiisha anaachana naye. Huyu hamna muoaji huyu shehe wangu. Yaani nimeongea hivyo kuheshimu wewe shehe wangu na huu mwezi wa Ramadhani. Hamna lolote, hamna muoaji hapa shehe. Mimi mwanangu ndio mwanangu sana. Kitu kali kwa sababu mkubwa pale. Hamna muoaji hapa. Anaolea mwezi tu. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anamdanganya? Hamna muoaji hapa ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ulikuwa na mantiki gani ya kuja msikitini pale kutoa maneno yako kwamba unahitaji kuoa na uko tayari kuoa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani? Kwa hiyo unatufanya sisi mashake ni watu wa kutudhalilisha. Hebu nitizame mimi shehe mzima, mtaa mzima utanionaje? Kuja kwamba nia asante kuja kuoa, kumbe umekuja kunichafua.